Mheshimiwa naibu wa rais, nilikuambia miaka mitatu imepita, usingojee kiti ati kwa sababu uliambiwa tafuta urutanguo ni kuidhamba. Tafuta kiti itapatikana ukitafuta. Ukikosa kupatikana, ikikosa kutafuta, ndugu yangu, jipange. Na nikuambie njia rahisi ni kuona jeshi, jeshi tiganu. Hawa jamaa hawana raha. Hawa vijana unaona hapa wamekaa hawana raha. Mfuko iko kando, iko haina kitu. Tukipata kitu ya kuwekea hawa mifuko ikuwe sawa. Ah, tuvietamono. Mimi nakwambia haki ya Mungu, hata afadhali wakose reli na wapate chakula. Sasa mtu tumbo bure unamuuliza nini? Hata mwingine anauliza kaboko iko hapa. Kwani wewe ulikuwa unataka niende wapi? Kuna siku rais ameniambia ati haungi mkono. Na kama anataka kusema si aseme na mapema. Atakoja nini? Aseme na mapema. Kiti inapeanwa na Wanjiku. Itaihiana kwa ni Wajiku. Na nimesikia mumesema hapa bonde la ufa Wakikuyu mnashikana na wengine. That is what we are looking for. Unity in our country. Na wale wengine wako pandi ile mahali mimi natoka. Hakuna siku tunangojea ati kupangwa. Hapana. Hapana. No. Sisi tutajipanga. Au nyinyi mnasema namna gani? Kuna mtu nilisikia juzi anasema ati hapana tutaambiwa na nani? Eh. Tafuteni njia, tutatengeneza Kenya, wa Kenya wakae starehe. Na hiyo njia ni ya yule ambaye anaweza kaa na watu wa aina yote. Sasa wewe kichwa yako ni mzuri unaambia deputy president asiende kanisani. No, koromo to wako wewe mwema. Sasa utasikia wengine wanaanza kusema no katiba, katiba ni